sasa ni uko fiti sana uko fiti naona mnaji nice mbaya mbaya sana ume ulikuja hapa saa ngapi kitu 6:30 na bado uko na hii energy yote eh hii zisha energy mingi energy lazima mad vibes lazima labda umetembea places gani na gani huko ndani Tuscaloosa hapa na ile base ya pale bado hujaenda main street bado nimetoka huko shuko na Tuscaloosa huko ndio Tuscaloosa nani ameperform so far mwenye ume saizi bado walikuwa na perform tu karaoke pase niaje unakaa huko na psyche iko lakini mimi nimefika saa hii wende umefika sister karibieni karibieni unasema aje uko fit kabisa naona umekuja kujinice mbaya I see lazima bro lazima tukam tu jibambe tuambie mbele ni ulifika saa ngapi tumekam tu saa 7 ah mnachukua mtachukua ndio niaje niaje niko fit sana mambo kwa sana mnakaa mume nice mbaya ah hizi ndo asili kufurahia tu hadi si mambo na nini event kwa event iko fiti but they wadi wamepanga poa security pia iko fiti inabamba tu haujatoka ah chezi tokwa nani huyo utokwa nani utokwa labda ziki nice kidogo utapata hakuna hiyo ni kwa mjanja tu ni nani ameperform so far mwenye umeona mwenye amekuna bado hujaona bado sijaona tho labda ka message hivi kwa wase wanakucheka ombea tu big up kwa kila mtu anaona big up tu sawa asante sana yo mulinitoka wenzako hawataki kuongea sasa kama msikuje utuongeleshe hautaki na nimesema niko kwa grandmother ulisema uko kwa kitanda sio ni mgonjwa alafu kidogo unaonekana Tuscaloosa aya thank you so much manzi tunaendelea kuvibe hapa hivi tuna saseni tunaweza ongea dakika moja sawa mambo poa uko salama uko salama mimi naitwa Don na nyinyi oh Sherry na Njeri mnaka tesa asanti mmesema kama kwaya event iko aje so far the best I mean ulikuja saa ngapi I was here like 5 yep na bado uko na hii energy yote mpaka saa mpaka 4 a.m. So far inawapelekaje it's going very well yeah have you seen any performance anywhere the next stars at the main stage huko yeah and it was so nice. Yeah I mean what can you say about the turn up ya leo na vile watu wametokea I'd say it's really good we feel very safe in this environment security and stuff yeah it's very good yeah I mean, congratulate basi wenye wamewapangia event thank you very much say no one throws a party like Tuska I mean if you are asked about today's event na zile event zote ambazo zenye mmeenda apart from Tuska najua maybe mlikuwa hapa last year and many other years what can you say about it I think most people are look forward to coming to Tuska's events at kama ziko huko they know it's going to be safe it's going to be a vibe always going to be a vibe So safety ndio inafanya mnasema it's a vibe safety na vibe na kila kitu and the fact there's so many stages and the free beer too Walevi Tibim! Tibim! Thank you so much for having me. Asanteni sana. Peace, Kata!